Yagasi. Kero. Onyo ne raguroni. Oleji bwana chama te holder non dogo sigi gotin tuuch. Age skote. Ama chama cha chu ogo ingile to mama ndasi abdinu. Aga bar wa tibiti gaba. Ana ne okwe. Matawa linda cho. Wa baru cho to si e bwana chapta. Mami lewa tani lai ne gara agera ne na buru tu le mengwa tu. I don't know. For yonder, never till a year, never near a geek over time with chip could tie for a tie. Oh, my jams, ye. Then they would abuse. Oh, the mother, I don't. Cooking gay to a man, a thousand will be cooking here in Mulan, we mother a chum. Must have a lot. You're walking the target, they would have had it. Yeah? I have one, good too much of it, Cassie. Lakini huu mwagimu msawadari huo? Kisoma loga na masoma? Kisoma. Hapa kuchugi mbenge jeni urugwa ya otengu wanje kukipoto chia mani. Nga hapa kiti nini kwa yonto ni. Nino maiwe. Hapu kitoku mingi nangi ne. Hapu kimugu na kapila anangu. Kwa kitoku mingi state. Ero. Kete. Kinyo ngetore laboratory.